Kwa hivyo nataka nimpatie deputy president aseme machache, alafu adedesheshe machache hivyo, alafu baadaye nimalizie. Waambie sauti ya Nakuru. Wanabunge hoye! Wanabunge power! Wacha nianze kuzungumza kuhusu Nakuru amba, mali ambapo natoka. Nakuru, vile vile mnajua Nakuru ni mali stronghold ya William Samoei Ruto. Lakini juzi muliona maneno yenyelifanyika huko. Haikukua kwa jambo ya mtu yoyote, lakini ilikuwa kwa niaba ya bunge la wananchi wenye wana support Raila Odinga. Ndio maana sisi tulijitokeza kusema Ruto unga ni kubwa kuliko wewe. Kusema Ruto bei ya sukari kupunguza ni kubwa kuliko wewe, kuliko wewe. Sasa nataka nianze kusema hivi. Kuna maneno inaendelea hapa ambayo inaitwa dialogue. Na tulisikia Bwana William Samoei Ruto akisema hataweka high cost of living kwa table. Na mimi nataka niambie Bwana William Samoei Ruto na pamoja na kiongozi wangu ambaye anaitwa Raila Odinga, bila high cost of living kuwekwa kwa table, there is no need of going to dialogue. Bila kufungua server, there is no need of going to dialogue. Sisi kama wanabunge tunasimama kusema kama mutaweka vitu hizo vitu viwili kwa meza, tutajitokeza na tutarudi kwa maandamano round 2. Na tumewaona na nawasikia kila siku. Hata jana nilisikia Bwana Dindi Nyoro na Ikimani Chungwa wakisema watadili na Raila forever. Nataka nimwambie Bwana Dindi Nyoro, wewe Raila alianza kupiga alianza siasa kama bado unapanguzwa mavi kwa Matako. Wewe Raila alianza kupiga siasa kama bado unanyonya matiti ya mama yako. Sasa hakuna vile unaweza instruct Raila kuendeleza kwa hii inchi. Mimi nataka nikupe onyo kama bunge, president bunge la wananchi Nakuru County. Ninakwambia bwana Kimani Chungwa, heshimu Raila vile unashimu Matako yako. Heshimu Raila. Ngoja mema.